Mwangalia? Nyama mkali, Barack, Kevo, jitu mbaya. Mambo mbaya. Mbali na kufa jitu ile finali ujue game 1 au sio bwana? And we love basketball, man. Na mimi pia unajua mimi ni fan wa mwanangu Baraka. So I'm here, man. You know what I'm saying? Wanyamwezi wote tunapenda basketball, man. You know what I'm saying? Yeah. Believe that. Watch him do his thing. Kazi. Oh, mwenye unasema anga, unasema nini? Napiga point 60 leo. Leo. Unawakanyaga? Na wakanyaga kabisa point 60. Mwanangu mwenye kaja kuniangalia. Eh. Yeah. Yeah.